Ukisema Wakorino waungane, sio wapigane na Waanglikana, na sio wapigane na Wakatholiki. Hii nchi ni yetu sisi wote. Na hii Nakuru Your Excellency iko na kila mtu, kutoka kila kona ya hii Kenya. Hapa ndo tunaita Rainbow County. Na kazi yetu ni kuwaunga mkono wewe na rais wetu, tuweze kushika na kuongoza wananchi kwa njia ambayo inafaa.